Karibu sana Mwana Digital kwenye platform zetu. Niweze kuchukua nafasi hii kukaribisha sana uweze kujumuika nasi dakika chache za kupasha habari kutoka maeneo mbalimbali, hususan hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Leo ni Januari 2 mwaka 2026, ni Ijumaa ya kwanza kabisa ya mwaka huu. Habari ambayo tumekuletea ni ya sikitisha kidogo kutoka huko chini Uswizi, ambako takribani watu 40 wamefariki dunia, huku wengine zaidi ya 115 wakijeruhiwa, wengi wao wakiwa wamejeruhiwa vibaya baada ya moto mkubwa ulioteketeza baa moja maarufu wakati wa sherehe za kukaribisha mwaka mpya. Tukio hilo limetokea katika kituo cha mapumziko cha mlimani cha Crans-Montana nchini Uswizi, ambapo baa ya Le Constellation iligeuka kutoka eneo la shangwe hadi kuwa eneo la majonzi. Kwa mujibu wa mamlaka, moto huo ulizuka chini ya saa 2 baada ya kuingia mwaka mpya na ulisambaa kwa kasi kubwa ndani ya baa hiyo. Watu waliokuwemo walikumbwa na moshi mzito, kukanyagana na njia finyu ya kutokea nje, hali iliyosababisha vifo na majeraha makubwa. Serikali ya jimbo la Valais imesema idadi kubwa ya majeruhi imesababisha hospitali na nyumba za wagonjwa mahututi kujaa kwa haraka. Baadhi ya majeruhi walilazimika kuhamishwa hadi nchi jirani kwa matibabu ya dharura. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni raia 13 wa Italia, huku wengine 6 wakiripotiwa kupotea. Nchini Ufaransa, serikali imethibitisha kuwa raia 8 bado hawajulikani walipo, na Rais Emmanuel Macron ametoa salamu za pole na msaada kwa Uswisi. Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 16 aliyenusulika amesema kuwa ndani ya baa kulikuwa na machafuko kamili. Alieleza jinsi alivyokaribia kupoteza fahamu kwa moshi kabla ya kuvunja dirisha na kujiokoa. "Nimepoteza kila kitu, lakini niko hai," alisema kijana huyo. Mwanasheria mkuu wa jimbo la Valais amesema chanzo cha moto huo bado hakijajulikana na uchunguzi unaendelea. Mamlaka zimeondoa uwezekano wa shambulio na kusisitiza kuwa lengo la uchunguzi ni kubaini mazingira tukio hilo. Kufuatia janga hilo, serikali ya Uswizi imetangaza siku 5 za maombolezo ya kitaifa, huku jamii nzima ikielekezwa kuwa katika hali ya huzuni na mshikamano. Janga hili limeacha maswali mengi, machozi na majonzi makubwa. Tunaendelea kuombea waliopoteza maisha, majeruhi na familia zote zilizoathirika. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital ili uweze kufahamu mengi yanayojiri ndani, lakini pia nje ya mipaka Tanzania. Tafadhali baki nasi.